Maji. Eh? Unaita tena tolo. Ah, maji na leo maji. Mm. Unaanza tolo sasa. Acha weekend. Ah, maji na leo mabadi. Sasa kwa. Cha na mlolo huo ini. Kwa mpenzi kwa nguvu. Fuka hiyo zumbira mushi maji. Sasa na ndapo mushi maji. Mm. Ah, maji. Mm. Oh, unashika kile boy. Yeze kwa hiyo na. Mm. It's a bad nylon. What's a bad ghetto? Hmm, I can't remember ghetto. D-wall. I don't want to say that. I don't want to say that much. Mom, you have a phone, so now, boy. I don't want to say that. I don't want to say that. I don't want to say that. Ah, peace, peace. Ah, no, I'm not. I'm not a wave stick. I'm going to say that. D-wall! I want to enjoy it, boy. I don't want to say that. I'm going to say that. I'm going to say that. Hey, boy. I'm going to say that. I'm going to say that. I'm going to say that. Ndiye mwache bote ndira paka bapa, mwache pa bapa enze magero, nauti masobe la pa bapa, penze magero. So hapa ndine mwache, now guys. Jema ikaheka, kwa chie jema ikaheka mwache, nauti hapa huku wa rono wa mwati ya chancha, kwa chie jema. Then, and ma DJ, mwache ma DJ nauti vini saba. Kwa enze kuvina vina upu wa upu, nauti hapa upu, nauti hapa mwagani za. Mwava zona. Se mwese kwa mwache, usika bwa, asu mwese uzapa, uzambubwela pa manja. Hapa mtuanga phone. So this is how they prayed. So, but me, I was a little bit shy. So I was just dancing in the hall. That's boy. My chair dancing. Niama bossale dance. Niama bossale. Bossale. I na pum na boya posa so na flash tick so na. But it's okay. Switch it tequila. But ah wait, when is my girl? My chair. My ule diva. Not a mugari zati my ule. Kwenzi maule. Wonzi makala zima shani machanja. Mwenye chita ndira tinalema. Tinalema. Guys. Mgiro pwa nchiriwa. Eh? Mgiro. Mgiro. Eh, ya kono.